waraka wa paulo mtume kwa wafilipi mlango wa kwanza paulo na timotheo watumwa wa kristo yesu kwa watakatifu wote katika kristo yesu walioko filipi pamoja na maaskofu na mashemasi neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa mungu baba yetu na kwa bwana yesu kristo namshukuru mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote kila niwaombeapo ni nyinyote nikisema sala zangu kwa furaha kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi nami niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya kristo yesu vile vile kama ilivyowajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi za kutetea injili na kuithibitisha ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii maana mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake kristo yesu na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote mpate kuyakubali mema ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya kristo hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya kristo yesu kwa utukufu na sifa ya mungu lakini ndugu zangu nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza injili hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika kristo miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia na wengi wao hau ndugu walio katika bwana hali wakipata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu wamezidi sana kuthubutu kunena neno la mungu pasipo hofu wengine wanahubiri habari za kristo kwa sababu ya husuda na fitina na wengine njema hawa wanamhubiri kwa pendo wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee injili bali wengine wanamhubiri kristo kwa fitina wala si kwa moyo mweupe mwe wakidhani kuongeza dhiki ya kufungwa kwangu yadhuru nini lakini kwa njia zote ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli kristo anahubiriwa na kwa hiyo nafurahi nami nam nitafurahi maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa uokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa roho wa yesu kristo kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo kristo ataadhimishwa katika mwili wangu ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu kwa maana kwangu mimi kuishi ni kristo na kufa ni faida ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi basi nitakalolichagua silitambui ninasongwa katikati ya mambo mawili ninatamani kwenda zangu nikaye na kristo maana ni vizuri zaidi sana bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu nami nikitumaini hayo na jua ya kuwa na kudumu pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani hata mzidi kuona fahari katika kristo yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi tena lakini mwendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya kristo ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja kwa moyo mmoja mkiishindania imani ya injili wala hamwaogopi adui zenu katika neno lolote kwao hao ni ishara mathubuti ya kupotea bali kwenu ninyi ni ishara ya uokovu huo utokao kwa mungu maana mmepewa kwa ajili ya kristo kumwamini tu ila kwa kuteswa kwa ajili yake mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa basi ikiwako faraja yoyote katika kristo yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi ukiwako ushirika wowote wa roho ikiwako huruma yoyote na rehema furaha yangu ili moja wenye mapenzi mamoja wenye roho moja mkinia mamoja msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali kila mtu aangaliye mambo ya wengine iweni naniya iyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya kristo yesu ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya mungu naye hakuona kule kuwa sawa na mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho bali alijifanya kuwa hana utukufu akatoa namna ya mtumwa akawa ana mfano wa wanadamu tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu alijinyenyekeza akawamtii hata mauti nam mauti ya msalaba kwa hiyo tena mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina ili kwa jina la yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi na kila ulimi ukiria kuwa yesu kristo ni bwana kwa utukufu wa mungu baba basi wapendwa wangu kama vile mlivyotii siku zote si wakati mimi nilipokuwapo tu bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka kwa maana ndiye mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema yatendeni mambo yote pasipo manungʼuniko wala mashindano mpate kuwa wana wa mungu wasio na lawama wala udanganyifu wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka ambao kati ya hao mnaonekana kuwa miyanga katika ulimwengu mkishika neno la uzima nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya kristo ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitabisha bure hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu na furahi tena na furahi pamoja nanyi nyote nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami walakini natumaini katika bwana yesu kumtuma timotheo afike kwenu karibu nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu maana sina mtu mwingine mwenye moja nami atakeiangalia hali yenu kwelikweli maana wote wanatafuta vyao wenyewe Sivyo kristo yesu ila mwoja wa sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya injili kama mwana na baba yake basi natumaini kumtuma huyo mara hapo nitakapojua yatakayonipata nami naamini katika bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibu lakini naliona imenilazimu kumtuma kwenu epafrodito ndugu yangu mtendakazi pamoja nami askari pamoja nami tena ni mtume wenu na mhudumu wa mahitaji yangu kwa kuwa alikuwa na shauku kwenu ninyi nyote akahuzunika sana kwa sababu mlisikia ya kwamba alikuwa hawezi kwa maana alikuwa hawezi kweli kweli karibu na kufa lakini mungu alimhurumia wa wala si yeye peke yake ila na mimi pia nisiwe na huzuni juu ya huzuni kwa hiyo nimefanya bidii nyingi zaidi kumtuma ili mtakapomwona tena mpate kufurahi nami nipunguziwe huzuni yangu mpokeeni basi katika bwana kwa furaha yote mkawahesabu watu kama huyu kuwa watu wa kuheshimiwa maana kwa ajili ya kazi ya kristo alikaribia kufa akaponza roho yake ili kusudi ayatimize yaliyopungua katika huduma yenu kwangu wa watatu hatimaye ndugu zangu katika bwana huwaandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi bali jihadharini na mbwa jihadharini na watendao mabaya jihadharini na wajikatao maana sisi tutohara tumwabudu mungu kwa roho na kuona fahari juu ya kristo yesu wala hatuutumainii mwili walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili mimi zaidi nalitahiriwa siku ya nane ni mtu wa taifa la israeli wa kabila la benyamini mwebrania wa waebrania kwa habari ya kuishika torati ni farisayo kwa habari ya juhudi mwenye kanisa na kwa habari ya haki patikanayo kwa sheria sikuwa na hatia lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya kristo nam zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua kristo yesu bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote kuwa kama mavi ili nipate kristo tena nionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika kristo haki ile itokayo kwa mungu kwa imani ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake nikifananishwa na kufaa kwake ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kwa mkamilifu la bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na kristo yesu ndugu sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika ila natenda neno moja tu nikiyasahau yaliyo nyuma nikiyachuchumilia yaliyo mbele nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa mungu katika kristo yesu basi sisi tuliyowakamilifu na tuwaze hayo na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote mungu hilo nalo lakini hapo tulipofika na natwenende katika lilo hilo ndugu zangu mnifuate mimi mkawatazame wao waendao kwa kuufuata mfano tuliowapa ninyi maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa kristo mwisho wao ni uharibifu mungu wao ni tumbo utukufu wao ukatika fedheha yao waniyao mambo ya duniani kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni kutoka huko tena tunamtazamia mokozi bwana yesu kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake mlango wa basi ndugu zangu wapendwa wangu ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu hivyo simameni imara katika bwana wapenzi wangu namsihi euodia namsihi nasintike wawe na nia moja katika bwana nam nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao kwa maana waliishindania injili pamoja nami na klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima furahini katika bwana siku zote tena nasema furahini upole wenu na ujulikane na watu wote bwana yukaribu msijisumbue kwa neno lolote bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu nazijulikane na mungu na amani ya mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kristo yesu hatimaye ndugu zangu mambo yoyote yaliyo ya kweli yoyote yaliyo ya staha yoyote yaliyo ya haki yoyote yaliyo safi yoyote yenye kupendeza yoyote yenye sifa njema ukiwapo wema wowote ikiwapo sifa nzuri yoyote yatafakarini hayo mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu yatendeni hayo na mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi nalifurahi sana katika bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu lakini hamkupata nafasi si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa kuwa na vingi na kupungukiwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu lakini mlifanya vyema mliposhiriki nami katika dhiki yangu nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi ya kuwa katika mwanzo injili nilipotoka makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu kwa kuwa hata huko thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu wala si mara moja si kwamba nakitamani kile kipawa bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena nimejaa tele nimepokea kwa mkono wa epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu harufu ya manukato sadaka yenye kibali impendezayo mungu na mungu wangu atawajalizeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya kristo yesu sasa atukuzwe mungu baba yetu milele na milele amina mnisalimie kila mtakatifu katika kristo yesu ndugu walio pamoja nami wawasalimu watakatifu wote wawasalimu hasa wao waliowa nyumbani mwa kaisari neema ya bwana yesu kristo na iwe pamoja na roho zenu